kutolewa katika mtaji wenye nyumba zilizojengwa kidogo zisizo na thamani ya kuitwa nyumba. Mnamo ulikuwa mtaa wenye sifa maalum ambazo zingeelezea asili ya jina lile. Nyumba nyingi za kule zilijinamia pole kwa mzee kama msaada kwa yeyote aliyezia. Kuta za nyumba zilijengwa kwa mabati makuu, kukandikwa kwa udongo, mahema makuu au hata kukatoni na karatasi. Mokwana alikuwa mwanamume miongoni mwa watoto 12. Tofauti ya umri kati yake na mume aliye mwandamu ilikuwa mwaka mmoja pekee, huku miaka 13 ikimtenganisha na visiwani Rawa. Angetembea nyumbani kwa umri, angedhani ushuleni kwa umri wa watoto kwao. Kama wakazi wengine wa Mnamo husema, kuzaa mama si kazi, kazi ni kulea. Au kwa Mnamo alidhamini wingi wa watoto kwa imani kuwa idadi ile labda ingeleta afueni endapo mmoja wao angebahatika kafanikiwa na kuitoa adhabu yake kutoka kwenye ubitini. Mwakona aliminywa na maisha medhili ya ujusi aliyebanwa na mchanyakuni katikati ya mgome na mgongo. Aliyapitia mengi aliyotenga kesho yake, hakujua nguo mbili, kuchanikiwa na ile moja iliyokuwa kauka ni kuvai. Haikuwa changamoto ya kutajwa kwa zaidi kwa mgono na vitu nilikuwa kupata angaa kibaba cha unga wa chakula cha mshenyo kwa ajili ya wanao. Kwa kuwa ng'ombe mkubwa ndio kunalia huo Makona na nduguze wakubwa, wakati Mungu aliishia kulamba vyombo au kukoa ukoko ili wadogo wapate angaa kutoma. Walitambuliwa na utapiamlo mjani ilipokuwa mbaya zaidi. Utapiamlo uligeuka nyekundu, pele zao zilikuwa za hudhurungi, huku miguu ikiwa mwembamba kama ya korongo isiyojua viatu, ila kutawaliwa na kutenga imekaukiana na kuunga mateja. Kama wanamnamo wengine, Makona alikuwa mwenye huzuni kila wakati, si kwamba aliomboleza bali yaliyomwandama hayakumkubalia kutabasamu. Licha ya yote, Makona alikuwa mtiifu, mchamungu, mwenye heshima na bidii ya mchomo samani. Alienziwa na ile yake na watu waliomjua. Jioni moja kutoka shuleni Kazamai, Makona alimwona bibi fulani kasimama kando ya barabara karibu na mtaa. Kutoka mbali aliona kuwa bibi yule alikuwa akimtazama kwa makini. Alimsalimu kisha akajitambulisha kama mfanyakazi katika kampuni moja maarufu mjini ambayo ilikuwa ikitafuta vijulanga wa kudhamini. Aliposikia maneno vijulanga wa kudhamini, Makona kama walivyo vijana wengi alisisimka mawili, akazikumbuka taabu alizopitia maishani na jinsi alivyotamani mdhamini wa kunusuru hali yake. Akaona fursa ya kuzipa taabu kisogo. Kama wafanyi wale vijana wengi, hisani ya bibi yule ilimfunika macho. Akaona kimya, akajikuta amerasika. Wakala yule alimwambia kwamba alikubali wito aliyotoka, si kwa utajiri pekee bali hata masomo ya juu, kwani kampuni ile iliwadhamini vijana warefu. Sharti la pekee lilikuwa kukubali kufanya kazi ughaibuni kwa muda wa mwaka mmoja. Ni kazi yenye mshahara wa juu. Mdhamini akiona kujitolea kwake angemfadhili masomoni ulaya. Maelezo ya wakala yule ya hali kazi yalikuwa ya kumtoa mpaka mbona. Makona aliposikia matumaini ya utajiri na masomo alichanganyikiwa, akakubali bila masharti. Naye mbuzia akajua amekwisha mnasa samaki mkubwa. Macho ya wakala yule yalimkagua na akaonekana akitabasamu mara kwa mara. Ukata huku uficha urembo wa Makona. Sasa alikuwa msichana aliyebalehe wa kidato cha tatu, umri wa miaka 16, akapata umbo la kuitwa msichana. Ukaguzi wa wakala ulitoa kwenye nywele,
akaona zipo. Msichana kajitahidi kuzilea licha ya kukosa mafuta ya kuzinyosha. Sasa zahitaji tu kupelekwa saluni zioshe kwa shampoo, zisimwe na kulainishwa kwa kitana moto, miguu ikiishwa nguo za kazi na viatu vya michuchumio. Basi aliwaza yule kwa kali. Mwakona naye alimtazama bibi yule kama mwokozi wake kutoka kwenye lingi la uangalifu. Msichana huyo aliona vyakula alivyotamani kama pizza, nguo za bei, rangi za kuta na za midomo, kwanja machoni, kope na kuti za kubandika, mitindo ya kisasa ya nywele na urembo wa aina ambayo. Aliona mashangingi, akaona kasri, akaona ameheshimika katika jamii. Kwa kraba yake, aliona watu walinunulia nguo za bei, vyakula aina aina, akaona akiihamishia kwenye mtaa wa kifahari, akiwaelimisha nduguze. Kinyume chake kilikuwa kugandama na ulitima mlele. Masomo bila uwezo ni bure, aliwaza. Aliona hata akipita mtihani wa shule upiga simu kiendelea na masomo, kwa kuwa vile wake hawakuwa na uwezo wa kumfikisha kileleni. Majadiliano yalinoga na baada ya muda mfupi wakaafikiana. Mwakona alikuwa atafutiwa pasipoti katika muda wa juma moja. Pia aliyejua kuwa angekuwa na visa mkononi. Nauli ya ndege ingegharamiwa na mwajiri wake. Kilelete chakula kilikuwa ni kutoa kijisimu zake kwa machozi. Aliona asimamishi hata msiri wake mkubwa simulia. Aliambua yote waliongea yalikuwa ya wawili tu, na kuwa bimtengo akisikia kwamba hata wazazi wake walijua, ingebatilisha mpango wote. Wazazi wangejulisha baada ya kila kitu kukamilika ili waende kumuaga binti yao katika uwanja wa ndege. Usimwage mtaani penye kuku wengi, alishauriwa. Kudumisha siri ya kuku wa kazi kwa makuani alikuwa msiri kama kaburi. Simu alificha usikofikika na mwalimu wa wazazi wake. Angeiwasha faragani baada ya siku saba taarifiwa yaliyotimizwa. Japo aliziona siku hizo kama mwaka, kila mpango ulikamilika vyema. Alishauriwa atoke kwa siri saa za kwenda shule ili wazazi wake wasijue njama yao. Sasa hakuilengi shule aliyoipenda sana hapo awali. Kuifikiria kungekuwa kikwazo dhidi ya fanaka yake. Shuleni na nyumbani alikuona kama jogoo na mti usizofaa kutupwa pamoja. Si mapya na ya kujamani kuliona ameyakumbatia kijanjani. Asubuhi ya miadi ilikuwa na changamoto si hapo. Kujiandaa kama aendani shuleni, changa chini, kuvizia kwingi, kudanganya huyu na yule ili kufika mjini. Nauli aliyoachiwa pamoja na pesa za masurufu alizitunza kama boni ya jicho lake. Aziweka pasipofiki kama mikono ya ziada. Alifanya jitihada kutimiza maagano. Alipofika mjini aliwasha simu kama alivyoshauriwa. Kufika katikati ya mji yalipo majumba yaliyopaa juu kwa juu, tayari kulikuwa mafanikio makubwa. Ili asionekane kama kuku mgeni mwenye kamba mguuni, Bimtengo alikuwa amempa viatu vya thamani kiasi na nguo alizoficha hadi sasa. Kwa kuwa mitaa duni huwashajisha wakazi wote, aliulizia msala wa umma bila kupepesa. Mhudumu alimtazama akitoka akamuuliza mbona alikuwa jijini siku ya shule. Kavua sare na kuvaa viatu visivyodhihirisha wanafunzi. Aliyojidua yalimfanya kufyata ulimi, hayakuhusu ndeo wala sikio. Bimtengo alipoona simu kuna makona, alijua ndoana ya kinanasa. Chambo ki pale pale, angekitoa kinywani masamaki na kukitumia tena kunasia kwingine. Kunasia mwingine. Alimwambia alipokuwa, jambo lililomduaza makona. Iweje anayemsaidia ndiye anayemtumikia? Hiki ndicho kitandawili ambacho lau angekichagua. Ndio ungekuwa wakati wa kujinasua. Dau utakomea kwa ghalabu kumshawishi mpiga kafi kuelekea kwenye mawimbi. Dau linapopigwa na dhoruba, kujaribu kuyakumba maji kuwa jitihada isiyo na mazao. Kuangamia
akuwe mbali. Papa na nyangumi usubiri azama, azamaye azama, wamtie vinyani. Bi Mtego yu pale, nyangumi mzamisha mazao. Kabla ya kupelekwa kwa mwajiri, Makona alikuwa kuandaliwa kwanza ili walewane na mazingira ya mambo na kuwarejesha waajiri watarajiwa. Hakuwa peke yake, aliwakuta wengine kadha. Kuna walioongezeka baadaye, huku waliokwisha angaliwa wakiondoka kwa furaha. Yalikuwa makazi maalum. Shughuli ikawa kuandaliwa kwelikweli kila uchao. Kazi ikawa kula na kunywa vinywaji mzomzo na kuoga, huku miguu ikisuguliwa kwa vifaa maalum vya kielektroniki kutengeneza nywele, kulainisha uso kwa mvuto na mafuta aina aina, kisha kusingwa na kupamba mwili mzima ili kulainika. Makona alifurahi gaya kwa kuandaliwa kama malkia kamili. Nani asingefurahia huduma hii ya kifahari tena ya bure? Aliandaliwa kwa kipindi cha majuma sita. Kila aliyetoka mle alikuwa kijini cha aliyeingia. Amekwisha badilika kabisa, mwili umelainika, ngozi kwa chepechepe kama ya mtoto mdogo. Nyusi zimenyolewa na kuchorwa upya na wasanii maalum wa urembo, huku kope ndefu zimekamilikizwa kwenye vikao vilivyopakwa wanja uliofanana na rangi za midomo. Nywele nazo zilitengenezwa kwa kila aina ya mafuta, zikawa za kuchamwai. Zilipakwa mafuta yenye virutubisho maalum vya kuzisaidia kuwa ndefu. Baada ya kukaguliwa na wataalamu wa urembo, kuna waliovisha wigi za nywele halisi kutoka bara hili. Karibu wote, tegemea mawaidha ya wataalamu, walitoka na kuvishwa vishauko kuanga shingoni na mikufu, huku masikio yakining'inia hizo herini ndefu za wastani. Vyote vyombo vya dhahabu. Waliokuwa weusi sasa wameshika dalili kagoni, wakawa kama surumu. Wakati wote huu, masikio mazuri ya Makona walikuwa wamemsaka kote mwanao bila mafanikio. Aliripoti katika kituo cha polisi. Kwa bahati mbaya, kutokana na kutawaliwa na ufukara, hawakuwahi kumpigisha picha wao. Picha ilishtakiwa ili itumie kutangazia kupotea kwake. Walitakikana pia kugharamia matangazo ya televisheni. Aidha, walitakikana kuwawezesha polisi kumtafuta kwa kuwatilia gari mafuta. Dau la mnyonge aliendi jeshi. Nyayo zao zilipoondoka kichwani zilichomesha shughuli ya kumsaka mama. Huku wa maskini uliwa na kama majirani wakiangalia. Waliomtangulia Makona kwenda mambo walikuwa wengi. Leo ametolewa maandalizini. Amefurahi gaya, kwani hayauyayau nduo. Hata hivyo, amekumbuka hajawahi kumwona Bi Mtego tangu siku aliyompeleka kule matayarishoni. Tena hajawahi kuwasiliana, kwani simu aliyokuwa amepewa ilikuwa sawa na nguo ya kuazima isiyositiri makalio. Ilikuwa imeshachukuliwa kitambo. Gari la kifahari lilimjia. Atakuwa Shofa driver. Yeye pekee anabeba backlot. Afungulia mlango. Kinachomshangaza tu ni kuwa leo akatoa nguo fupi sana. Akiuliza mbona ikawa fupi jinsi ile ya jibini, anafikiri wema ndio ustaarabu wa waenda kuishi ng'ambo. Makona alitarajia kuona uwanja wa ndege baada ya dakika kadha, na kuwa alisafiri kwa ndege ya usiku. Usiku ulikuwa unakwisha anza kufahamu. Badala yake, gari lililenga kasi kutojua. Aliposhusha aliangaza macho. Jengo la kifahari lenye jina Chambers lilimkaribisha kwa taa za kumetuka. Mapokezini, alishuka kukaribisha na watu waliomjua kwa jina tayari. Hapo ndio anapelekwa nini uwanjani. Anasafiri kwenda nchi ndani wa ndege anayosafiria. Msichana aliyepokea wageni alimwomba aketi kwenye sofa asubiri.
huku akitabasamu. Kuna watoto wanaokung'ang'ania. You are hot yet. Makona akauliza kwa mshangao. Kung'ang'ania? Alafu akaongezea, "Kani changi, mbona hukufanya uamuzi mapema kuhusu mwajiri wangu? Ni wa nchi gani? Nasafiria ndege gani? Safari yangu ni ya saa ngapi? Mshahara wangu ni kiasi gani?" Haya yote alijibua kwa micheko ya wanawake wasiowaona nyuma ya kaunta. Ilimdhihaki na kuandikiza kazi. Alishangaa. Alishtuka kuona wasichana waliovalia mwakilishi wakitembea mzofafa machoni pake kwa viatu vya kuchimia. Alijiangalia alivyokuwa. Mara wanaume waliokalia viti vya kifahari pale mapokezini wangesema, "Nataka huyu au nipe yule." Naye aliyechaguliwa akaagiza na wanawake wengine wafanyakazi wa kule kuelekea kwenye chumba nambari fulani. Aliyechaguliwa angeonyesha uso uliochanganya furaha na huzuni. Kabla ya kuandama chaguo lake, mwanamume angeenda kulipa palipoandikwa mpya. Kwa makuwa na yote haya yalikuwa fumbo. Alipoarifiwa kuwa uamuzi umesema kuhusu nani ya kumchukua, ilikuwa wazi alikuwa amechanganyikiwa kuhusu shughuli za pale. Japo matumaini yalikuwa yakififia, alipiga moyo konde, akavuta taswira ya mambo iliyokuwa ikimtia na woga asiyoelewa. Aliamini angetolewa pale na kupelekwa sehemu ya wanaosafiri. Ya pale hayakumhusu ndevu wala sikio. Wavaliao nusu uchi na uvae na watembeao kwa madaha mbele ya wanaume watembea. Wawachaguao na wawachagua kwa malengo yote, bora yeye anajua macho yangu, kazi na masomo ya ng'ambo. Mwana mapokezi alikuja na kumwomba mdogo. Akanyanyuka haraka kwa furaha na kielelezo. Alifurahi kuwa anajali shughuli zile asizozilalia ili kuziamkia. Analenga ng'ambo. Walifuatana hadi. Walifuatana katika ushoroba baina ya vyumba vingi. Amfuata mhudumu mfano wa kuroa mfuatea mchinjaji kuelekea kichinjioni. Alipenda kushoto na kabla ya kufika Wadadako, aliona upande wa kulia kulikuwa na mapokezi mengine tofauti. Aliwaona wanaume wameketi kwenye viti vya kifahari kama walivyokaliwa wanaume kile walipotoka. Mbele yao walikuwa wakitembea wasichana waliovaliwa vizuri vilivyoaning'inia viunoni wakinaungua vyema. Akasikia mmoja wa walioketi sasa akasimama na kumkumbatia kidosho mmoja akisema kwa sauti iliyojaa furaha, "Give me this beautiful queen of all slaves. She's wow." Alichanganyikiwa hata zaidi ile, ila sasa alianza kupata moyo kuhusu kilichoendelea pale. Alitaka macho yake yaache kuona yalenge anakoelekea kwenye kaunta ya kitengo cha wanaosafiri. Kwenye kona ya tatu alikutana na msichana mmoja aliyekuwa naye kule matarishoni. Alitaka kumsalimu ila mwelekezi wake akamwambia, "Not now," huku akimshika mkono kumwelekeza mbele. Msichana yule alitaka kumpiga pambazi ila alipoona mwenzake anaelekeza na wasiwasi kumwandama. Alijiendea zake kwenye unyo huku anasoni na kusema, "Utayajua mwenyewe, niliyajua mimi." Makuona alishangaa. Ushorobani walikutana na wanaume kadha waliogeuka walikomana wakielekea nje. Kwa ghamu na mshangao, alielekezwa kwenye chumba fulani alichoambiwa ndimo Makuwa alilolujia. Aliingiza na aliyemsindikiza kutoweka baada ya kufunga mlango. Mle ndani alimkuta mwanaume mkota aliyesimama alipomona. Uso ulionyesha kuwa kamsubiri mwenzake kwa muda, ila sasa ameridhishwa na hali ya hayawi. Alimwambia mgeni wake kwa kasi, kavaa tabasamu ya chui mchekesha swara, mikono kapanua, nataka kumpiga pambazi na kuona naye. Sasa wasiwasi wa utikisa mwili mzima, kajikunyata pale mlangoni, nyayo zimekataa kuelekea aliko mwanaume huyo mgeni. Malaika zimemsimama na kimbindi kumwacha mwili mzima. "Karibu mpenzi."
Nimekuchagua miongoni mwa wengi na kukulipia hela nyingi. Nilikupenda nilipoonyesha picha zako za na sasa naona umrembo hata zaidi. Kweli macho yangu hayanidanganyi. Mimi ni stadi wa kuchagua. Karibu tu. Jinsi mwanaume yule alivyoendelea kampeni yake ndivyo makona alivyozidi kujawa na kadhaa. Akili zake zilimpitia mzingile wa maisha yake kwa kasi. Tabu za nyumbani, masomo shuleni, kazi za moyo, bimtego, mambo, chumba cha matayarisho, mapokezi ya pale, alipo na hatimaye kukatua kwenye chumba alimokuwa sasa. Anakabiliwa na mwanaume ambaye ni wazi anatoka na mate ya fisi. Yeye ni kimbwa hasa, yu tayari kumhujumu. Yule mwanaume alimjia, akijitahidi kumtilia chambo kwa kusifu urembo wake, umbo lake, urefu, ngozi, nywele na ulimi. Makuona alimtazama mtu yule na kushangaa kuwa alikuwa na umri mkubwa kuliko wa babake mzazi. Wakati wote huu Makuona asemi kitu, anamchunja kwa macho yaliyochanganya wasiwasi, chuki na ujasiri kwa kadri. Mwanaume yule alinikaribia nyuma yake, akamwekelea mkono begani na kujaribu kumrairai, ila Makuona alisukumia mbali mkono na kumtokea. Nikome, hii ndiyo kazi ya mama niliyodanganywa naenda kufanya? Mimi si kujua tena uyasemayo siyaliwe. Nikome tena, unikome kabisa, mimi si kahaba. Kusikia vile yule mwanaume alifoka. Wewe si nini? Yako ni ajabu ya shingo kukataa kulalia kisani. Mimi ni tajiri mwenye hela na heshima zake. Ukinikubali nitakufaa sana, nitakuwa nikikuchagua wewe kila nijapo hapa. Ni furaha yangu kupata huu uonekanaye kama ndiyo mwanzo umechipuka. Bahati iliyoje kwetu sote kupatana. Mimi mtende huwe dhamani ya hela zangu. Makuona alitoka na machozi njia mbili mbili, kujua kwamba amegeuzwa kifaa cha kuuzwa na kutumwa ovyo kulimkeketa maini. Usiloweshe kifua chako nadhifu kwa machozi na kuharibu anza na vipodozi vyako bure ukijifanya mtoto. Ukinikubali nitakutajirisha kwa mizoa utakayokuwa ukipewa kila nijapo. Ukikubali nitakuja kila siku na kukuchagua wewe. Baadaye tunaweza kufanya mipango yetu kwa nje. Kila neno alilolisema lilikuwa kama msumeno ukatao kuwima. Nikachochea kilio chake maskini Makuona. Hana la kufanya, alinasua kwenye ulimbo baada ya kuingia mwenyewe. Nijogoa hapo alipo. Baada ya kurushiwa punje za mtama, akazifuata, akazidonoa, akazimeza kwa pupa, akanasa. Zingali tumboni wala zimfai tena. Kisu cha molekezea makali shingoni. Macho kayatoa pima, kupigapiga mabawa kutamfaa nini. Kuna kufa na kupona na kuliwa na kigumba cha kuzama akina rubani. Jioni ile Makuona alipelekwa katika chumba nilimokuwa na wasichana wengine kadhaa. Kutokana na simanzi iliyomganda, machozi yamekataa kukauka. Msichana mmoja akajitolea kumliwaza. Mashaka, kijana chipukizi aliyekuwa amepitia ugumu wa maisha kule Changauzi. Mwingi wa huruma alimeza mate machungu na kujitahidi kumshauri atulie. Pole dadangu kwa yote unayopitia. Nimepitia haya na mengine mengi machungu sana. Labda ukikubali nikusimulie nusu zangu, uenda ukapata nafuu ya aina fulani. Kilichompata Ngwenu na kiboko ni chicho. Mashaka alimvuta kando akamnong'onezea. Ningetaka tuwe marafiki ili tufanye katika safari ngumu tunayosafiri pamoja. Tunayopitia ni mamoja na ninaona unao moyo kama wangu. Bila shaka yapendi maisha haya. Tena sisi wawili si wandavu. Tutakapojinasua kutoka humu sharti tutafute haki. Haki yetu sisi wawili na wanangu wetu. Kwanza sharti turudi masomoni. Tusome, tuwe wanaharakati, tuwahamasishe wanaharakati wengine, tuwe ngome imara ya kupinga udhalimu huu.
Hawa madhalimu sharti wakabiliane na sheria ili tukomeshe uovu. Maneno haya yaliyoleta dalili ya kutiza Mungu vizani yalizibadilisha shati za makombe zikabaki sinasini. Waliliwazana kwa muda na katika faranga lile walisimuliana hali zilizowaleta mle. Wakapelekana utotoni, masomoni, wakaona hali zao zalingana kama sahani na kao. Mashaka alitolewa shuleni ya kupata miaka miwili iliyopita. Jitihada za kujinasua hadi sasa hazijakuwa dato, ila walimizana. Mbwa hafi maji anapofua. Fadhaa na jitimai zilimwandama Makuona usiku kucha. Alijisikitikia yeye na wenzake, kwani alihisi wenda wengi walikuwa mle pasi na hiari kama yeye na Mashaka. Hakutaka kuamini kuwa sasa yeye yuenda buroni. Kibiriti ngoma kwa kulazimisha kabisha kibiriti ngoma ili kuwa kivutio cha wanaume. Kibiriti ngoma mtupu hapo alipo, atenda dhambi pasi na hiari. Aliapa kujinasua ima fahima na kujitahidi kutimiza yaliyoagana na Mashaka. Suala la kulazimishwa lilimjia mara kwa mara. Alimlaumu Bi Mtego na wengine waliowahadaa watoto wasiojua bewa lake ya maisha na kuwatumbukiza kilindini wasimaweza kujitoa. Alimlaumu Mwenye Chenga Wesi. Akashindwa vipi mtu mzima aone biashara bora ni ya kuuza miili ya vijana. Aliwalaumu wateja wa pale, wanaume kwa wanawake, walioistawisha biashara ile haramu. Aidha, aliilaumu serikali kwa kuzifumbia macho biashara chafu kama hii. Hata iwe kwamba baadhi yao waliokuja mle walikuwa maafisa tajika serikalini. Ila alijihimiza, chuma chao kimatoni. Zaidi, alijilaumu mwenyewe. Aliwakumbuka walimu wakiwashauri kuwa elimu inawawezesha kupata akili tambuzi, wachuje, watoe vifaavyo na kuacha vibaya. Dunia ni kama shamba la mahindi, uzaa mahindi na vizimwili. Utakondeja kuvuna ukakusanya vizimwili badala ya mahindi na kuvipeleka galani. Alishauri mwalimu wa Bwana Mpeli. Vipi yeye, wanafunzi wa kidato cha tatu, asikumbuke ushauri wa shuleni, nyumbani na maadabini, akafanya uamuzi wa busara. Huko imenitumbukiza kwenye kisima nilichochimba. Sasa naingia mwenyeo, machozi ya lawamu, uchungu na hali ya kubadili hali yalimwagika moyoni kila alipoanzia hali yake hii. Mara kwa mara aliwakumbuka aliyokuwa nao matarishoni. Waliyajua haya au walikuwa mateka kama mimi? Mbona pasiwe na hata mmoja mwenye hekima atukaramishe, tutunge mbinu za kujinasua? Haya aliyaona kuwa maji yaliyokisha mwagika hayazoleki. Bora kutafuta suluhu ya maisha na kupitia sana. Siku zimesonga, imetimia miezi saba. Ameyapitia mengi, mengine yasiyoadhirika wala kuandikika. Kati ya simulia yanayoadhirika kama ataweza kujipapatua, kwa sababu leo hiyo kwenye mbio za kutoroka. Nyuma anaungana kinyauni, anasako. Chengo kumwachilia aende ni sawa na kujitia kitanzi. Makona amekuwa mhimili mkuu wa biashara yao. Ukakamavu wake akiwa kule uliwashangaza wengi. Anaweza kumwaga mtama penye kuku wengi. Kitumbua chao kikaingia mchango. Lazima wamsaki hadi wampate. Akiwa mbioni anaitazama jana yake na jinsi alivyofaulu kutoroka. Usiku wa manane, amebahatika kwenda msalani bila kuandama, kinyume na ilivyo ada. Aendaye msalani huandamwa na askari kwa kuwa kuna waliowahi kujaribu kutoroka, huku kadha wakijaribu kujitia kitanzi. Leo Makuona akaenda msalani bila kifaa chochote, hata fulana ambayo wengine wamewahi kufungia kitanzi. Ni choo ambacho hakina dari ya zege kama vilivyo vingine.
ki pembeni. Alivua viatu asisikike akiambua naye. Haraka haraka akajitoma msalani. Hakuosha taa. Alishtuka kusikia sauti ambayo hakuweza kutoka. Karibu apige unyende ila akajua ukeni ungewaita maadisi maasili wake. Wamwadhibu kinyama. Akaamua kujaribu bahati yake. Liwa liwala. Alijikunyata pembeni kama kinda aliyenyeshewa kwa kuokea kutumaniwa kabla ya kujibadabu. Nayo sauti ile iliogofya ikaendelea kutanda yoni. Alishangaa kugundua kwamba mlio ule ulisababisha na bati lililokuwa limebambatuka likaning'inia na kuacha mwanga. Bila kufikiria, alijirusha viatu nje na kusikia mtu akikemea kisha akisikia vishindo vyake kutoroka. Alijitahidi kadri ya uwezo wake. Akaruka mara mbili tatu huku akikwaruzwa vibaya na nje. Alimshika mtambakani, akavuta nguvu zake zote na kujinyanyua. Akachupa hadi nje. Japo bati ile lilimkwaruza, alifaulu. Alianguka kwenye jalala, akachafuka vibaya. Alijitafuta viatu gizani haraka haraka kwa kututusa, ila alipata kimoja pekee. Hata kibeba, huenda kingemfaa. Alimkumbuka mtu aliyekemea alipovitupa nje. Makuona yumbioni, anamkumbuka Muumba na kumwomba amwepushe na shari. Rafiki asipokujua, mbele kuna pande mbili, kwenye giza kitano na kwingine kuna mwangaza. Afuate njia ipi aepuke zahama? Aliamua kufuata kiza. Heri apate asiyoyajua kuliko kunaswa na wanaomuona. Amekimbia kwa muda wa takribani saa nzima, kaloa jasho chebechebe. Anahema kama njiwa anayekimbizwa na moyo. Alipokwaruzwa kuna washa, anakaza mwendo ila miguu hainyanyuki tena. Bado anahisi kama anafuatwa. Anaingia kando na kando ya kijia penye magugu marefu yaliyojia hayakovyo. Anakishika kiatu vyema tayari kujikinga. Nyuma ya kisiki anatafuta dira kwa kuwa ana malengo matatu makubwa. Kwanza ni kufika kwa mnamo. Aelekea upande ndani ya kia kule. Tena akifika, aila yake itampokea. Bwana na Bi Mtondo, wazazi wa Mungu, watampokea mtoto ajaye akivalia kiberiti ngoma. Jamii itamkubali akija mkono mtupu baada ya miezi saba, hata kama ni kazi au ujakazi. Aje bila hata chumvi mkononi. Hana hata senti kusagia mkunguni. Hadithi za mengi mabaya aliyopitia zitawafaa nini? Tena alienda maskini wa mali. Sasa anarudi maskini wa kila kitu. Kwa vyovyote vile, lazima asake kwa ajitambulishe upya. Nyumbani ni nyumbani. Ng'ombe akivunjika mguu malishoni kujikokota hadi zizini. Waliwa na wenzake wa heshima. Hata kama anajihisi tambara bovu, ni tambara lao. Labda watalishona au hata walitumia kutandika mlangoni au kupagusia nyayo. Machozi yalimtiririka mashavuni alipowaza haya. Pili ni kutafuta kituo cha polisi. Alikumbuka waliohimizana na rafiki yake Mashaka kwamba wakijinasua angejitahidi kuangamiza uovu wa chumba hicho na kwingineko kulikoendeleza uovu ule. Walikuwa na mpango kabambe, ila sasa mwenzake yuko wapi? Yeye akatoroka, hana namna ya kumfikia. Lakini Mwakoni, mtu anayependa kutimiza ahadi, sharti apige hatua. Atatafuta kituo cha polisi, labda kwa msaada wa jamii yake, apige ripoti, asimulie yote yanayotendeka chumba usi. Aliamini polisi wangechukua hatua kwa nusuru maskini wenzake na kuiangamiza biashara ya karamu. Tatu, alilenga kutafuta yaliko mashirika ya habari, asimulie yaliyomfika kwa halifu wale waaliko. Huenda kwa hatua hii wana harakati binafsi na mashirika
yasiyo ya kiserikali yaingilia, yashirikiane naye kuangamiza huo ugonjwa. Tangawizi nako, shughuli zote zimekoma. Bidhaa muhimu, mhimili mkuu wa biashara umetoweka. Askari wamo tabani kwa kupagazu uchachatevu. Wasipo mrejesha makono watapigwa kalamu. Vijana wote wa kike na kiume watachunguzwa, kwani huenda ikawa njama ya kutoroka moja moja. Msako umeanza, kila chumba kinapekuliwa. Wameingia chooni na kuona maji na alama za damu. Sharti wamsake makono. Sasa wamo njiani. Kuna walio na magari, waendesha pikipiki na hata baiskeli. Wengine wakimbia kwa miguu na kupatua kila mahali. Makuona angali yanajikunyata nyuma ya kisiki. Baridi shadidi na mbuguna. Anatetemeka kama kifaranga aliyenyeshewa. Moyo wa mpapa, damu ikitoa kumsaidia kupambana na hali. Hautazame mustakabali wa maisha yake. Kuna maslahi, jua linachungulia. Mchana wa bisha hodi. Mbali huko, anakuona mnyama. Bado kwa inama mbele ya mitaa jirani ya sukari.